Thank you very much. Thank you very much. Mine is not a speech, but to mention just names of members of parliament who have stood with this family. Marasema niri nani korea mbunge, namane ngerambia, letere familieno, grima gana madatu, mami rongo ere na kendo. Naniwega ni magweta marito kudari, kanate guo. Mheshimiwa Alice Wahome, mbunge wa Kandara. Mheshimiwa Nelson Poet. Mheshimiwa Rendekire, Wabore. Mheshimiwa Kaduri Morongi. Wakuma kulia meru. Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Madera, Mheshimiwa Kingani, Mbeere South, Mheshimiwa John Kawanjiko, Mheshimiwa Kuria Kiamba, Halima Mosheke, nominated MP, Gladys Booth Shelley, Mheshimiwa Hillary Kosgei, Mheshimiwa Caleb Kostani, Mheshimiwa Faldaha, Senator Aaron Cheriot, Mheshimiwa Nixon Koril, Mheshimiwa Jagagua, Mbeere South, Senator Order. Mheshimiwa Nixon Koril, mbunge wa Lang'aten. Mheshimiwa Njagagwa, mbunge wa Mbeere North. Senator Tunataka haya. Kuna Mheshimiwa Njagagwa, mbunge wa Mbeere North. Mheshimiwa Senator Murkomen, Senator wa Elgeyo Marakwet, mbunge wa Mara ambaye ni Kareke Mbiuki. Mheshimiwa Cecily Mbarire, nominated MP. Mheshimiwa Gedua wa Mashukuru ambaye ni mbunge wa Kabete. Mheshimiwa Lemain from Narok. Mheshimiwa Wainaina Njango ambaye ni mbunge wa Thika Town. Mheshimiwa Jane Kihara, mbunge wa Naivasha. Mheshimiwa John Koimbori, mbunge wa Njuja. Mheshimiwa Meli kutoka Nandi. Mheshimiwa Kenta na Mheshimiwa John Mutunga Kanyudia wa kutoka kule Meru County na mbunge wa kule Kericho ambaye ni Florence Bore. Asanteni sana. Thank you. Now the church is taking over. We are very much by time. Thank you for all the speakers. Choir, kindly, may we all arise. Choir leaders, this entrance song. Thank you.